Mtazamaji wa Vijana TV, leo tupo katika viwanja vya Sabasaba katika uzinduzi wa maonyesho ya 41 ya kimataifa ya Sabasaba. Na leo tunatarajia kupata ugeni kutoka kwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Karibu tujionee. Naye Baba Nyerere ndiye tumuhifadhi, naye ndiye aliyeleta Tanzania yetu ndiyo yenye furaha. Na katika kazi hiyo impact ya sisi tumefanya data tulizonazo unaweza kufanya biashara ya maonyesho tu bilioni 2 kwa miaka 20 pamoja na kupeti na kutengeneza ajira ya watu 4,500 kwa miaka 20. Bado wanaendelea na kazi ya kutengeneza kwa bidhaa bora. Bidhaa zao zilikuwa hafifu sana ya serikali kwa kuna. Sasa hivi wana kazi nzuri ambayo tunafanyia. Wengi hawa wameshapia vitu kuondoka kwa barabara. Yeah, you do.